Oya, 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 autarik sale, mautarik gutazo. Oya, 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 ni aje wasee ya, F2 kwa na wapi hapa? Toa ufala hapa, ibu jari. Mbona sana nibonge shamba ya sasa? Ama, ama ni pale mandasawa mpangalai, ebu ncheki. Ni hapa, wacha ni ingie. Au, mpangalai, mburu wa wewe, chokura. Ai maze, mbona wasee maze kuko hivi maze? Sinadhani maze club yofa kubamba. Saa tanda performaje. Ama nirudi tu oku. Lakini maze atani ingie tu. Nyaso, siku moja. Siku moja tu. Wee, umelipa. Kwani ni ya umaji? 70, uduru wa wewe. Hapa si kwenyu. Sawa. DJ, shikia hapo kidogo. Haya wazee ya, mtu mambo moto vipi? Leo kampeni inaanza. Wale wanajidai wanoma warejiste na DJ pale. Very fast. Haya wasee, kama tulivyosema, msanii wetu wa kwanza live on stage ni msicheke, Dosti mayai. Ayo, F2, Dosti, Niko. Ayo, F2, Niko na juu, Dosti, Niko. Yeah, ata kama mistari zangu Doma, sana, ata kama nimechoka, bado mi, siko broke. Sawa naandika na pen, mina naandika na choka. Oda wasee, msiwe hivyo, msimaliza Dosti mayai. Anyway, moving on. Next on stage, hapa tuko na msanii anajiita Ken Rise. Wow, yani wanachuja mse hivyo live. Mimi naomba DJ nikae track number 1. Big gun easy. Wacha tuiche. Ti, oya, naitwa Rezi. Roga mutoke. Saa, twende. Mnaniambia tuti, saa. Twende. Morning story waga tu salamu. Sasa unanichibu ti. Kuna show flani inafanifike. Jewel ready nikona jiki ti. Saisi kushengi ya klaku. Nikapata kamazi kameketi kwa ki ti. Nikamwambia ni aje kaka waida fiti. Nakalikuwa kabiu ti. Weni muisilamu kaka waida ndiyo chiyo wenda kwa msiki. Kabla josi japonga shato wa mpango waka nishika sha ti. Aka nipasnogi moza mkono ndani ya toja huku mina swe ti. Tu waka ngangana andi ya kapata mazeka shike yo mi. Metesema ti kendeza takufundisha yani ya takutiti. Titi ndiyo mimi na wapa uruka kama una mabawa. Leo ni leo msema kesho ni mwongo. Finali F2 mambo mbaya. Kwao mepita nani uko juu? Hati? Nani? Wacha tuone. Leo ni leo finali. Twende kazi. Next on stage nasikia nienda ake kashinda chini ya karusha mikono juu. Ken Rise! Yeah, Ken Rise. Chivo juu ya trap na michini na mistari. Representing nini? Jomino EN. Ti, kendreza atakufundisha, yani atakutiti. Morning story waga tu salamu, sasa unanijibu fiti. Kuna show flani inafanifike, jewel ready nikona tiki ti. Saisi kunche ingia klabu, nikapata kamazi kameketi kwa ki ti.
nikamwambia ni aje kaka waida fiti na kalikuwa kabiu ti weni muislamu kaka waida ndio jiowe na kwa msiki ti kiamna chosi jabonga shato wa mpango wakanishika sha ti akani pasto kimocha kono ndani ya choja huku mii na swe ti akanganga anadi ya kapata maze ya kashika iyo mi ti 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 mishte sema ti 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 mishte sema ti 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 mishte sema ti ti kundreza kakufundisha yani atakutichi ti ti ndiyo mimi na waka uruka kama una mabawa ti ti ndiyo mimi na waka. Wiki kadhaa baadaye. Eh, buni fungulie radio hapo. Seti. Ai. Ni kwa magani. Weka eka chale lingine jo. Ai, kwa ni kwa mama zime hitaje. Kila mahali. Ata njaribu BBC ya inanga hizo ufala. Ai. Ah. Ngoma kwani? Hapo ijaingia Capital Top 9 hata nimeka. Ah, number 9. Kwani ngoma? Ah! Shit.